wakati nafilpoa nimerudi home na pia hiyo kutafuta playing time ya muhimu ndio napata yenye nifika kule kule Zambia nafsa napata niko na challenge fulani ile kuchezeshwa out of position ambapo nilijaribu kuongea na coach lakini hakuweza elewa so ilibidi nirudi home. Okay, ile kinachosema ni ile ofali walinipea wale kwa meza ndio nilifanya ni join. Na pia ile passion ni ile ya kutaka na kuchezea Sofapaka since nianze kucheza ball. Yeah. Okay, kama game ya kwanza sijakuwa na team for long time, nimecheza nimetrain na teams siku tatu na hii ndio game ya kwanza. At least nimeweza kucheza nimeweza kupush kama player. Okay, ile target niko nayo. Ile target niko nayo kwanza ni kufunga 10 goals kwa hizi ball. Hizi game nimebaki. Yeah, hiyo ndio target nimejiwekea. Not less than 10 goals. Okay, kama player ningependa hii season tuke na cup